Najua wakati mwingine mambo hayaeleweki kwako sasa, lakini basi unajua baba wanakuambia nini. Simama imara, askari mdogo, futa machozi, tuliza mdomo. Unalia nini? Uko na mimi. Amina, najua unamkosa mama, najua unamkosa baba. Nikiondoka, lakini najitahidi kukupa maisha ambayo sikuwahi kupata. Naona huzuni yako hata ukitabasamu, hata ukicheka. Naiona machoni, ndani kabisa unataka kulia kwa sababu unaogopa mimi sipo, lakini baba yuko nawe kwenye sala zako. Hapana machozi tena, futa hizo, baba yupo, hakuna ndoto mbaya tena. Tutapambana pamoja, tutavuka tu. Zawadi, mjomba na wazimu kidogo, sivyo? Ndio, lakini anakupenda sana, na unapaswa kujua sisi ndio tulio nao duniani. Inapoendelea kuzunguka, inapozunguka ikapinduka, mabinti wawili wazuri wakiona kama wamepotea, wakiwa kimya, najua inawachanganya. Baba yuko safarini kila mara, mama yuko kwenye habari kila siku. Najaribu kuwakinga na hayo yote, lakini naonekana kadiri ninavyohangaika kuwalinda ndivyo mambo yanamozimia upande wangu. Mambo yote ambayo baba aliona alipokuwa mdogo, baba takimwone, lakini nimeona vile vile alivyoona. Hatukupanga mambo yawe hivi, mimi na mama yenu, lakini yameharibika sana. Sioni kama tutakuwa tena pamoja kama tulivyokuwa vijana, lakini bila shaka kila kitu hutokea kwa sababu labda ikuwa imekadiriwa. Ni kitu tusichoweza kukidhibiti, ndivyo ilivyo hatima, lakini hakuna wasiwasi tena. Lala kichwa chako, pumzika, labda siku moja tutaamka tugundue yote haya yalikuwa ndoto. Sasa tulia mtoto mdogo, usilie, kila kitu kitakuwa sawa. Simama imara binti mdogo, nilikwambia baba yuko hapa kukukumbatia usiku kucha. Najua mama hayupo sasa, na tujui kwa nini, ndio tunavyojisikia moyoni. Inaweza kuonekana kama wenda wazimu kidogo, mtoto mzuri, lakini naahidi mama atakuwa sawa. Ni ajabu. Nakumbuka mwaka mmoja baba yako ana pesa, mama kafunga zawadi za Krismasi na kuzitia chini ya mti. Akasema zingine ni kutoka kwangu kwa sababu baba hakuweza kununua. Sitawahi kusahau Krismasi ile. Nilikesha usiku mzima nikilia kwa sababu baba alijisi bure. Angalia, baba alikuwa na kazi, lakini kazi yake ilikuwa kuweka chakula mezani kwa ajili yako na mama. Na wakati huo kila nyumba tulioishi ilibwa au ilipigwa risasi mtaani, na mama alikuwa anaweka akiba kwa ajili yako kwenye kopo. Anajaribu kukuanzishia akiba ya chuo, karibu dola 1000 zilibwa. Najua ilimuumiza sana, ilimvunja moyo, ilionekana kila kitu kinaanguka. Mama na baba alikuwa wakibishana sana. Mama akarudi kuishi Chalmers kwenye chumba kimoja, na baba akarudi upande wa pili wa mtaa Kayole. Ndipo baba akaenda Nairobi na CD yake, akaonana na Esa, akawapeleka wewe na mama kuniona. Lakini baba alipaswa kufanya kazi, nyinyi mkalazimika kurudi. Ndipo ukaanza kumuona baba kwenye TV na mama kupenda.
Wewe na Zawadi mlikuwa wadogo sana kuelewa. Papa alikuwa mtoro, mama akaanza tabia nyingine, na yote yakatokea haraka mno kwa sisi kuelewa. Samahani, mlilazimika kushuhudia yote moja kwa moja, kwa sababu baba alichotaka ni mfahari. Sasa nipo kwenye nyumba tupu, nakumbuka mambo, nikiangalia picha zako za utotoni zinanifanya nishangae kuona mmekuwa sana karibu kama dada sasa. Wow, bila shaka ndo hivyo, na baba yupo hapa. Zawadi na kuzungumzia pia, baba yupo hapa. Napenda sauti yake, ina ladha nzuri, sivyo? Shh, mama ameondoka tu kwa muda. Sasa tulia mtoto mdogo, usilie, kila kitu kitakuwa sawa. Simama imara binti mdogo, nilikwambia baba yuko hapa kukukumbatia usiku kucha. Najua mama hayupo sasa, na tujui kwa nini, ndivyo tunavyojisikia moyoni. Inaweza kuonekana kama wenda wazimu kidogo, mtoto mzuri, lakini naahidi mama atakuwa sawa. Makiniomba baba atakunulia ndege mdogo, nitakupa dunia, nitanunua pete yenye almasi, nitakuimbia, nitafanya chochote ili ucheke. Na ikiwa yule dede ataimba na pete haitang'aa, basi baba atavunja shingo ya huyo ndege. Narudi kwa yule aliyenunua pete, na nitamfanya ale kila karati. Usicheze na baba.